Mheshimiwa Rais, yangu ni moja tu kukuhakikishia ya kwamba tunafanya bidii kuongeza watalii waje hapa nchi yetu, na sherehe kama hii ya leo ni ya muhimu sana na haijaonekana pahali pengine dunia hii yote. Tunataka kukuhakikishia kwamba wizara yangu na wale wote wanahusika na utalii tumejadiliana na tumeamua kufanya kazi kabisa. Nimesikia yale yamenenwa juu ya uhusiano ya KWS na watu wa Turkana, na kwa sababu KWS iko katika wizara yangu, nikirudi Nairobi nitaweza kuweka jopo tukishirikiana na mwenzangu yule anasimamia maneno ya uvuvi, ili tuweze kushirikiana na viongozi na watu wa Turkana ili tutatue yale yote wamesema.